kama ni shafu. Hawa ni watu? Hey, nilisikia jana Juliet Mohamed akisema heti ati naibu rais afanye kazi yake. Nataka nimwambie Juliet Mohamed aenda aulize baba yake ule msewa kitendawili waliongea nini na Uhuru ili wakanyang'anya deputy president kazi yake. Na tunataka tuwaambie na msikie vizuri, Wakenya sio wajinga. Tumeona mkizunguka na ule jamaa wa dawa wa Mombasa. Tunataka tuwaambie mwaka huu wewe Joe, wewe Junet na baba yenu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Nataka niwaambie ya mwisho, Wetangula si yako hapa? Madividisi yako hapa? Simuliona ule msewa wenye ororo mingi kwa shiko kama ya umbwa? Mulimuona juzi akisema ati mama Wetangula sijui alifanya Wetangula alifanya nini? Na akasema sijui mama deputy president alifanya nini? Mimi nawauliza, muliona siku ile niliongea tu kidogo nikasema huyu mama na yule mama wanafanana na mama yangu. Wakatumanishia polisi miangapi? Polisi miangapi? Na mimi ni mtu mdogo, wangeniambia tu assistant chief enda tafuta Sudi. Alafu assistant chief aniambia wewe Sudi kuja kwa police station. Nikifika police station walete pikipiki ya polisi, mimi naruka hapo nyuma wananipeleka. Walete polisi miangapi? Tunataka tuwaambie mumetumia polisi ya Wakenya vibaya. Mumeshika watu kwa sababu ya mapenzi yenye mnataka mambo yenu. Mwisho yenu imefika mwaka huu. Mwisho yao imefanya nini? Arambe! Hapana, tunasema Kenya kwanza. Arambe! Nikisema Kenya kwanza, mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Mungu awabariki sana. Aya, Jeff Songol! Arambe!